icho kinakwenda nyumba ya nani hebu nisome kibango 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 icho kinakwenda nyumba ya nani hebu nisome. Umekuja kufanya nini? Kwani hapa ni wapi? Hapa kwa tatabela masatebe vingunge wa mangunge haujui? Kumbe ndo kwa satebe hapa. Sasa satebe, mbona mimi niko naenda nyumba nyingine? Sasa nimekuja kujaja hapa kwako. Shiobo, ulikuwa unaimbaje? Nipo ndani nasikia ngoma. Ninasue kwanza. We nipe misondo. Mimi nimenasa setepe, ninasue kwanza. Mimi nitaimbaje huko nimeshikiliwa? Ukiimba ndo nakutoa. Unajua nini setepe? Mimi nilienda Tabata kule kwenye libali kubwa, nikaona wanapitisha hivyo, wamebeba hivi bia kubwa. Wanaipitisha wanaita kibango. Little Diamond nalo silikaimba kanyimbo yote. Kibango hicho kinakwenda nyumba ya nani hebu nisome kibango. Na mimi hiki ndo kibango changu naishi nacho. Sasa mimi katika pita pita sinikajikuta kumbe kwa setepe. Kumbe unaimba kibango. Kibango hicho kinakwenda nyumba ya nani hebu nisome. Nina mtua kwanza basi. Sikiliza nikwambie, wazi kibango. Na mimi ngoja nikupe songi langu. Sio kibango hapa. Ulitaka kunichukulia baa wakati mimi mwenyewe ni mtoto wa town. Eti ota niroga ataniua wakati mimi mwenyewe ni bonge la moon. La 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 la. Umeyatimba. La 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 la. Sitape mimi manyakanda. Sitape mimi manyakanda. Umeyatimba. Mganga, wala sina haja ya kujieleza. Nimesikia sifa zako nyingi. Na kama unavyojua tatizo langu ndio hilo. Hapa umefika. Kwa setebe ama setebe, haujui? Haujui? Shida yako imekwisha. Zambi squeeze biti upigagi. Shida yako ni ndogo. Umefika kwa setebe ama setebe. Shida yako imekwisha. Huyo atarudi. Usiwe na wasi. Unamzungurushia miuno, miuno, miguno, miguno. Shoga yangu, mambo ya hospitali sasa hivi yashapitwa na wakati. Ndugu yako utamkosa. Nimekwambia mpeleke kwa mtaalamu Shilo Ubishi. Ila siku moja akishafika hapa, utakuja kunikumbuka. Sio kama sitaki shoga yangu. Ila shida ni kumpata mtaalamu atakayeweza kumtibia huyo. Maana wataalamu wengi siku hizi ni matapeli. Vipi jirani? Mbona mko hai hai? Kuna nini hapa? Kaka mkubwa anaumwa. Eh! Eh! Wewe unataka kuko vipi? Huu jamaa naumwa. Ha? Tena naumwa kweli kweli. Niwaambie kitu. Mkijichanganya kidogo mnampoteza huyu. Huu jamaa kalogwa huyu. Ngoja nikuandalie kiboko. Inaitwa mchache afye. Enda kumchachia afya. Cha! Unanielewa? Ndiyo. Wayona hii! Umeyona hii! Naludia wayona yo! Wayona yona yo! Shika! Eh! Uzuri usi se enutimu. Shika!
Matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. Awalozi banyoto, katabeni na waendea. Uchumba pipi ya kijiti. Kuhusu ulo niachie mimi. Nataka niendeshe gari langu nipite kwenye njia yako ambayo mmeziba. Mpishe tu shoga. Mliko mnachajili mpeleka wapi? Hospitali. Nampoteza huyu. Huyu jamaa karogwa huyu. Tena karogwa ugonjwa nani wa masaa. Hapa cha kufanya tumpeleke kwa mtaalamu. Wewe jamaa. Wewe. Unapenda kuingilia mambo yasiyo kuhusu. Wewe mgonjwa unamjua? Wewe acha mswahili mrefu wewe. Oya, sikiliza. Hebu nenda na zako. Utoka hapo. Jamani. Mimi naomba tumsikilize hata kidogo. Huenda maneno yake yanaweza kumaanisha kitu. Unaweza tukampeleka hospitali huyu, anaweza akafia huko, afu tukaanza kulaumiana sisi kwa sisi. Sasa wewe ungejua sijui hivi na hivi na hivi. Lazima tujue mahali sahihi pa kumpeleka mgonjwa wetu. Ndio, umeongea jambo la maana kweli. Nakwambia mwenyewe, ingiza mkono upapase. Utachokikuta chukua. Wayanayo. Wayanayo. Ukifika nyumbani unanisikia? Unakoroga vimaziwa virangi kwa mbali, unatia dawa, akija unampa na kunywa. Lazima arudi kwako moja kwa moja, wa pembeni hatamuacha. Hata kuletea dharau, hata kuletea ujinga. Na iyopo waiona hiyo. Hiyo waiona. Iweke chini ya kitanda ili mnadi akirudi, hata yule akimpigia simu atamwambia siendi, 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 atakuwa haendi. Umenielewa? Sawa mganga, nimekuelewa. Natumani ulivyosema itakuwa hivyo hivyo. Usifiche. Ficha wasione. Unaweza kwenda. Wendaje hivi hivi? Mjini kuna chabule mama. Chabule ni salamu. Mdogo wangu, nadhani kwa wakati huu nimefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya uzima wako. Japokuwa tangu kifo cha baba nilisema sitakuja tena kwa mtaalamu, ila kwa ajili yako ndio maana leo niko hapa. Ninakupenda sana mdogo wangu. Hapa sasa umefika kwa mtaalamu Setebe. Hapa ndo suluhisho la kila kitu. Matatizo yako yote kuisha. Ugonjwa wote kuisha. Wewe mwenyewe utaniambia. Kuna mwingine? Nauliza, kuna mwingine huko? Eti kuna mwingine huko? Hakuna wote. Kumbe mpo. Nenda. Wanadamu wabaya.
masikini ya Mungu. Na kuonea huruma. Huruma juu ya huruma. Ila hapa umefika. Satebe la masatebe. Hiya ni lazima upone. Waniona mimi, waniona wewe. Nikupe pole. Pole tena sana. Ndugu yako amerogwa. Unapata tabu sana. Na kuonea huruma wewe. Huh? Huruma mimi sijui nilie.